sisi kama wana UDA na sisi kama Kenya Kwanza tunataka kuuliza wale tunashindana nao, kwa sababu tumewashinda na sera, kwa sababu tumewashinda akili, kwa sababu tumewashinda kutafuta kura. Musilete propaganda ambaye inaweza kudhuru udhabiti wa inchi. We are asking our competitors, because we have defeated you, we have outwitted you in our manifesto, in our ideas, and you have run out of ideas. Please don't bring propaganda that can divide our country. At no time has William Ruto even imagined that he can remove Uhuru Kenyatta from office. The person who has been plotting to pull down every government is huyo mzee wa Azimio. Mzee wa Azimio alijaribu kumuangusha mzee Moi. Mzee wa Azimio alijaribu kumuangusha mzee Kibaki. Mzee wa Azimio alijaribu kuleta maandamano, akajiapisha, akakomiti treason. Yeye ndio mtu wa kuenda nyumbani, kwa sababu yeye ndiye mtu wa kupindua serikali.